langu tu ni kusihi wale wahusika. Mheshimiwa Aisha, una uchungu kila mtu anajua, una ghadhabu kila mtu anajua, na una haki ya kuwa na uchungu na ghadhabu kama mwanasiasa. Lakini nataka utumie mbinu ambazo utapigana na janga hili ambalo linakukumba. Kuna mbinu zingine hazituwezi kukusaidia. Kuna mbinu ambazo hizo kizitumia bila shaka utavutia Wakenya wengi na wakilifi wengi. Ukimwona wenda wazima wamevaa nguo ya kimbia, usiweza hapo nao mkimbize ukiwa tu. Ukifika kule mbele atambua wenda wazima huyu amepita. Mheshimiwa, nataka nikwambie hivi, ukiona mwenda wazimu ametoa nguo usitoe zako. Usitoe zako Mheshimiwa Aisha, maanake yote mtambua ni nini, ni mwenda wazimu wewe. Yale yaliyofanyika jana si mazuri kamwe, si mazuri. Maana uchungu wako isiwe hasira hasara. Mimi nataka nikwambie, ukirudi nyumbani ukasikize nyimbo moja ya msanii mwimbaji wa Jamaica anaitwa Jacob Miller. Aliimba nyimbo akasema, please Mr. Officer, cool down your temper. Una hasira, hasira hii hatutaki iwe hasara. The better ways of fighting this war which you can engage and still get the same results. Manake pale ilipofika sasa inaanza kutupatia aibu kama viongozi.